Inawakaribisha katika matangazo ya mchana. Na msikilizaji, mchana mwema kokote ulipo. Msikilizaji wa DW, ikiwa leo ni Februari 26, hapo Boni hapo matumaini ya kupungua kwa kiwango cha baridi. Mimi ni Sudi Mnete, karibu DW habari. Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Umoja wa Mataifa umeomba wafadhili kuchangia dola bilioni 4.2 kwa ajili ya msaada wa Yemen. Wanadiplomasia wenzake kujiuzulu. Wameshambulia India, wameuawa katika shambulizi la anga.